Nchini Marekani, sheria inalinda haki ya watu wote. Lazima ujifunze na kufuata sheria. Lazima ujue nini kinaweza kutokea ikiwa utavunja sheria. Kwenda kinyume na sheria unaweza kusababisha kulipishwa faini au kufungwa jela na kuharibu hali yako ya uhamiaji. Unaweza hata kufukuzwa mwinchi. Haki ine za msingi za kukumbuka. Moja, una haki ya kiraia kama vile uhuru wa kusema na kujiunga na dini yoyote. Pili, una haki ya kufanya kazi. Hakuna mtu anayeweza kutumia rangi, dini, jinsia na asili ya kitaifa kukunyima kazi. Tatu, batoto bako bote chini ya umri wa miaka 18 bana haki ya kuwa salama na kulindwa dhidi ya madhara. Nne, ikiwa wewe ni muhasiriwa wa uhalifu, una haki ya kuchukua hatua ya kisheria. Ili kuripoti uhalifu, ongea na polisi. Ikiwa ni ya dharura, piga 911. Majukumu mane ya muhimu ya kufuata. Moja, ni kinyume cha sheria kumzuru na kumuumiza mtu mwingine, wakiwemo watu wana familia. Madhara inahusu vitu kama uonevu, unyanyasaji, dhulumu na kijinsia na unyanyasaji wa nyumbani. Pili, ni kinyume cha sheria kumlazimisha mtu kutenda kinyume na idhini yake hapendi. Hakuna mtu anayeweza kukulazimisha kuolewa au kukulazimisha kufanya kazi na usilipwe. Tatu, ni kinyume cha sheria kuwanyanyasa watoto au kuwaacha watoto bila uangalizi wa mtu mzima. Nne, ni kinyume cha sheria kununua, kuuzisha au kutumia dawa ya kulevya fulani kama vile heroini na kokaini. Sheria zingine mbili muhimu kujua. Moja, lazima uwe na umri wa miaka 21 ili uruhusiwe kununua au kunywa pombe. Pili, lazima uwe na leseni ya dereva ili kuendesha gari. Pia lazima ujifunze kuhusu sheria za serikali kuu na serikali za mitaa. Hii inajumuisha sheria zinazohusiana na uvutaji sigara katika maeneo ya umma, makazi na uvuvi na uwindaji bila leseni. Kumbuka, kuna sheria nyingi nchini Marekani. Kutokujua sheria hakuzuii kuadhibiwa ukivunja sheria.